That somebody went to a hotel. Kuna mtu alienda kwa hoteli. And he ordered the food. Na akaitisha chakula. And then there comes people. Na kukakuja watu. Who are also customer. Na ambao pia ni customer. A team of like 20 people. Watu kuna ambao ni kama 20. They enter to this hotel. Wakaingia kwa hiyo hoteli. They sat to the near table. Wakakaa karibu na huyo mtu. And when he was still waiting food. Na alipokuwa anangoja chakula. People, they were served before him. Ah, watu wakaweza kupewa chakula kabla yake. And they were like eating when they are looking this man. Na why are you not waiting? Na wanakula wakimwangalia huyu mtu. Kwa nini haukuli? Why are you not waiting? Kwa nini wewe haukuli? But then, lakini tena, he wondered. Akashindwa. These people, they have just come after me. Watu wamekuja nyuma yangu. And they are eating. Na wanakula. And they have stayed here for 20 minutes. Nimekaa zaidi ya dakika 20. And yet I'm not served. Na bado sijaweza. He called the waiter. Akaita waiter. I'm asking. Na akamuuliza. Why am I not eating? Ni kwa nini sikuli? These people, they came after me. Hawa watu walikuja nyuma yangu. Behind me. Walikuja and now they are eating. Na sasa wanakula. What happening? Nini inafanyika? And the waiter told him. Na yule mwajiriwa akasema. Do you know? Unajua. That your food is special. Chakula yako ni special. They are preparing. Inaandaliwa. Because it is special for them. Sababu ni special kushinda yao. Hallelujah. Hallelujah. Let us not complain. Wacha tusi complain. Our food is special. Chakula yetu ni special. When there is delay. Kuna delay. When there is delay, wakati kuna kukawia, God is in heaven is cooking your food. Mungu anapika chakula yako. It is not just mashakura. Si tu mashakura. It is a special food. Ni chakula special. That have to be prepared. Ambayo inafaa kuandaliwa. It will take time. Itachukua muda. Hallelujah. Hallelujah. Because it's a special food. Ni chakula special. So let us not complain. Kwa hivyo tusinungunike. Let us not mama. Tusinungunike. Why God? Ni kwa nini Mungu? These people are coming. Hii watu wanakuja. They are being blessed. Wanabarikiwa. And they are receiving their miracle. They are receiving their healing. And me, I am not receiving. What wrong? The angels are saying, yours is special. Yours is special. He is preparing them. They will take time. Muda. It takes time muda. For the special people to eat. Chakula cha watu special kukula. When your diet is special, wakati diet yako ni special, there is delay. Kuna kukawia. Hallelujah. Amen. It takes time. Inachukua muda. So be patient. Kwa hivyo tulia. Because God is coming to confirm His word. Kwa sababu Mungu anakuja kuthibitisha neno lake. That's why we need to be patient. Kwa maana tunafaa kuvumilia. Upon what God is doing. Kwa kile ambacho Mungu anafanya. Amen.